Wataka wafahamu kwamba nami nafanya kazi, kumbe unagusa kazi. Kipa na kuna kitu kisimama mimi nayo kwenye jaruba unaniacha. Kuacha kina mama gani? Yaani kwamba labda utegemee unaweza kuitoa ishirini yako mimi uniache. Eh. Ah wewe. Tuanze. Anakuataka basi. Ngoja ah ngoja tuweke nini? Usijidanganye kwa sababu ngoja tuweke subiri. Ngoja hiyo simu yake hiyo si yake ndiri. Niweke nini? Sema hivi ambapo mimi utaniacha ujue wapi? Kwenye mbegu. Kwamba wewe utakuwa umeshangoa ile mbegu lako la kutosha. Yaani mbegu hiyo hapo hapo. Ganga. Wewe mbegu mimi nitakumwona nitakupa hizi hapa. Ah hiyo sawa. Please, tunaenda sasa hizi mwanangu. Eh. Haya. Ndogo utaandaa mbegu hapo kwenye 20 yako. Alafu ukimaliza pasta, ile jaruba la litakuwa la kwangu. Ah si la mwenye mbegu. Ah la kwangu. Na mwenye mbegu. Ndio maana mimi ndo nachukua hela. Ndio maana yake. Bosi kaweka mashindano. Ukishinda bosi, hela ya kwangu. Hizo hizo unalodiona hapa na bangi hapa ndio ndio kunua mbegu. Yaani hapa sasa ukishabeba hivi alafu unaita nazo sehemu ambayo unapandia wanawani. Hicho unasikia plot imeisha. Kwa hiyo hapa mwendo kwanza unaanzia. Na wana wenyewe wanajua yaani kwenye sekta hii ya kunua mbegu mimi ndio master. Umeona hapa tuna mafuko kama matatu hivi hapa. Sasa utaniona kwenye jaruba kule ninapogonga. Tunashindana na jamaa. Tumekubaliana tunaenda kushindana na jamaa. Nani anamaliza mbao kwa mbao fast. Yana nimekatiza pale na kuta wana. Twende twende chama na ngingo. Twende twende chama. Madogo amjalala akambia hata napiga bangi. Ana nangu kweli kesho kutapanda. Ndio kuni mchungaji. Lakini tena wamerudi vimbani wakati wa kesho. Nikajua kabisa kesho hana waamki.